Kwa hivyo wikijia wakati Gachagua atakuwa natangaza wala alipora mali bilioni 24. Pia mimi nitakuwa natangaza majina ya wale ambao ni mashoga Kenya hii. Na wa Kenya wajione wako mrengo gani. Na nitakuja na mashahidi ambao walikuwa ni wapenzi wao lakini sasa wameokoka. Nitakuwa na wao. Na watatoa ushahidi. Kutoka hapo tutaenda kituo cha polisi to record statement sababu ni makosa ya jinai kufanya vitendo hivyo. Tena juzi nimesikia tulivyoongea wiki iliyopita kuhusu wale vijana wanaofanya kule bunge la wananchi. Na tulisema waendelee sababu miongoni wao kuna wale pia wanaongelea sera ya serikali vizuri. Ila wameanza tena kujibu na matusi kuhusu mambo ya LGBTQ. Sasa tukiangalia mirengo miwili ya siasa. Ni sehemu gani kuna viongozi ambao ni mashoga? Mimi najua kuna wengine ni magavana wa staafu ndio walikuwa wanaongoza wako pande ule mwingine. Kuna ofisa wa mahakama mstaafu ambaye alipeleka ushahidi batili mahakama ya Supreme Court wakati ile petition ya uchaguzi ilikuwa inaendelea urais. Alikuanga pia ni jaji anavanga vipuli. Pia yuko miongoni mwao. Kulikuwa na kiongozi mmoja mkubwa sana wa taifa hili. Pia ni miongoni mwao. Kuna mtoto wa kiongozi mkubwa. Pia ni miongoni mwao. Kwa hivyo wikijao wakati Gachagua atakuwa natangaza wala alipora mali bilioni 24. Pia mimi nitakuwa natangaza majina ya wale ambao ni mashoga Kenya hii. Na wa Kenya wajione wako mrengo gani. Na nitakuja na mashahidi ambao walikuwa ni wapenzi wao lakini sasa wameokoka. Nitakuwa na wao. Na watatoa ushahidi. Kutoka hapo tutaenda kituo cha polisi to record statement sababu ni makosa ya jinai kufanya vitendo hivyo. La muhimu nimesema ni kuhusu wiki hii ni sensitization kuhusu hustler fund, vijana wajitokeze kwa vikundi vyao wapewa mikopo. Nimesema Jumanne, Jumatano na Alhamis tutakuwa Nairobi CBD tayari tushaandika barua kwenye vyombo husika ili watupe usalama. Wale ambao watakuja kwa viwanja hivyo ama mjini kutuharibia sisi sensitization yetu na uhakika kwamba watakutana na mkono mrefu wa sheria na wawe tayari. Asanteni sana.